Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kuturn on notification. Chal TV wa Tabu Dan na Michezo tumekusogezea matokeo ya mchezo wa CAF Confederation Cup au michuano ya kombe la shirikisho, mchezo kati ya El Hilal Obedi ya pale nchini Sudani na Namungo FC ya hapa nchini Tanzania. Wakati huo ni kwamba matokeo ni 3-3, wakati Namungo wao wana magoli 3 na El Hilal pia na magoli 3. Wakati huo makasa aggregate ni 3-5, kwa maana hiyo ni kwamba El Hilal ina magoli 3 wakati Namungo ina magoli 5. Ukichukulia kwa mechi zote mbili, mechi ya kwanza na mechi hii ya pili, kwa maana hiyo ni kwamba Namungo wanapata nafasi ya kuendelea hatua inayofuata kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wakati upande wa magoli, dakika ya pili Namungo FC waweza kujipatia goli la kuongoza kupitia mchezaji wao CS, wakati dakika ya 13 El Hilal aliweza kupata goli la kusawazisha. Dakika ya 14 El Hilal pia akapata goli la kuongoza akawa na goli 2-1. Dakika ya 19 El Hilal akapata goli la 3, goli la kuendeleza ushindi. Wakati huo ni kwamba ile kana magoli 3 na Namungo akawa na goli 1. Wakati dakika 69 ya mchezo na Namungo FC wakapata nafasi ya kufunga goli la pili kupitia kwa mchezaji wao Bigimana Blaze ambaye aliweza kufunga goli dakika 69 ya mchezo. Dakika 49 ya mchezo na Namungo FC wakapata goli la kusawazisha kupitia kwa mchezaji wao Ima Nyama ambaye aliweza kusawazisha goli la 3 na kufanya matokeo kuwa ni 3-3, mchezo kati ya El Hilal na Namungo FC. Kwa maana hiyo ni kwamba matokeo ni 3-3, kwa maana hiyo ni kwamba Namungo FC wanapata nafasi ya kuendelea mbele kutokana na jumla ya matokeo ambayo kwa sasa jumla ya matokeo inakuwa ni mabao 3-5. Ni kwamba Namungo na mabao 5 na El Hilal na mabao 3. Kwa maana hiyo ni kwamba Namungo FC wanapata nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Na hii inaonyesha kwamba Namungo huenda kafika mbali sana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Hasa unaweza kaachia comment yako hapa kuhusiana na klabu ya Namungo FC ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri, kwa sababu ina uwezo kupata matokeo wakiwa nyumbani, pia ina uwezo kupata matokeo wakiwa ugenini. Ifikapo saa 2:15 Yanga Sport Club vs Jamhuri itakuwa uwanjani kwenye uwanja wa Amani pale kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Mchezo huu utakuwa live hapa Chat TV. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sport. Asante na ndio kufuatia vipindi vingine vya Chat TV.